Mambo vipi? Poa, poa, poa. Kwanza guza, guza, mbwegze, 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 mbwegze. Uko fiti? Niko poa kabisa. Yama, naitwa Rupi. Yes, Rupi. Karibu sana ndani ya Level Up. Nashukuru. Uko mzima? Kabisa. Kabisa, kabisa. Kwanza tuanze tu kwa introduction. Mm-hmm. Rupi ni nani? Rupees ni msani, mm-hmm. Rupees is a mom, mm-hmm. Rupees, okay, Rupees anafanya vitu mingi sana, mm-hmm. She's a makeup artist, right. Yeah, yani ni full package, Rupees ni full package, that mm-hmm. is what I can say. Aha. Na muziki imekuja tu ama ilikuwaga? Muziki ilikuwa, mm-hmm. I was passionate about music when I was young, mm-hmm. and dance. Though nilikuja nika grow dance ikapotea, but mziki haikupotea. dance kidogo inapoteaga na miaka. Si unaona hata mimi kidogo. Alafu mimi nilikuwa ule mtu wa mzazi mkali, ukianza kudansa naona ni kama unajua. Unaanza kuenda ile. Ni nini ya? So mziki ulianza kitambo and then ukawacha and then ukarudi ama jani imekuwa na nini? My journey imekuwa like mziki yangu nilianza 2020. Yes. 2020. Wakati 2020 wa ni time ya corona. Yes, mm. Wakati wa corona. Then nika release track moja, nilikuwa na YouTube channel. Mm-hmm. But baadaye ilikuja ikapotea. That YouTube is 2021. Channel. Yes. Okay. Your YouTube channel. Then mm-hmm. nika give up kidogo nikasema maybe it's not my thing, maybe I'm forcing it. Then 2021, mm-hmm. I think nilikuja nikaanza mziki tena. Okay. Sasa officially. Officially. Nikaamua now I want this thing. Sikuwa, umejua 2020 nikuwa nafanya mziki, mm-hmm. but sikuwa nimeamua like I need it, I need to own it kabisa. Mm-hmm. Now 2021 ndio nikaamua tuende nalo. Ukaenda nalo. Yeah. So hata ile ngoma yenye ulikuwa kwa YouTube channel pia ilienda na. Zilipotea kule. Zilipotea. Huku yeah. Waifikiria tena kuzi revamp or something. Mtu alihack account so mm-hmm. alafu. Give up. Ukaona ni kama una nyota. Alafu unajua ukifanya kitu, the more time inaenda, mm-hmm. you get perfection. Yeah. So na feel like, kidogo nilikuwa nachoma huko nyuma, mm-hmm. so acha tuendelee na kwenye. Transition ilikuwaje kutoka, because me I believe kila kitu happened kwa sababu, yeah. hata vile YouTube channel ilianguka, I believe there was a reason as mm-hmm. to that. So how was the transition from now, whatever you're doing, or saizi umesema, you felt like, it was not up to the task. So transition ilikuwaje kutoka kwa hiyo yenye imepotea na hiyo mpya sasa yenye ulikuwa unaanza? Transition was good kwa sababu this time najituma zaidi. Mm. I'm doing better things. Alafu baada ya kupoteza ile YouTube nili change producer. Okay. So ni producer mwenye nilipata alinipata kabisa, alinielewa na akajua sauti yangu. Mm-hmm. Sika ile mwingine alikuwa ananipoteza. So nashukuru Mungu ilipotea. Mm-hmm. So down the line uweza kurekodi ngoma kama ngapi sasa? Nina ngoma karibu 40 ama 50. Yes. 40 ama 50. Unajituma? Unajituma. Wanasemaga hapa ipo siku au sio? Yeah. So waga unapata wapi ukiandika ngoma zako ni waga ina kuinspire kuandika ngoma zako and stuff like that? Mara mingi, let me say this, it might be funny but it is. My mom inspires most of the song. Yeye ndio anasemanga, iba kuhusu hii, sudajua yeye ako na nini mingi kuhusu life. Mm. So, cause ameona mengi. Mengi. Mm. Amepitia. So, ana most of the time yeye ndio inspire my songs. Mm-hmm. Kwa sababu, she's good at it. Yeah. And ni vizuri kwa sababu sikutaka niimbe tu mapenzi peke yake, mm-hmm. nichanganye pia. Mm-hmm. Yeah. All right. So hata hii usinizoe. Kuna mtu mlikuwa mnaambia na mame. Amazing tena sana. I was checking out YouTube yesterday night. Mm-hmm. Nikaona unapiga collab hatari sana na tutakuwa tukisikia hiyo muziki tu saizi. Mm-hmm. So are there people wenye una feel unafaa kuwork na wao hapa Kenya in future? Yeah, Kenya, mm-hmm. me personally, neza penda kuwak na, mi usema I don't choose, like ati nataka kufanya na mtu fulani, mm-hmm. but nataka mtu wa feel vibe yangu, mm-hmm. na ipende. Mm-hmm. Ukifanya na mtu mwenye ame feel vibe yako na kaipenda, mm-hmm. hata mziki ukitoka ni rahisi ya kusukuma. Lakini ukifanya na mtu kwa sababu ni mkubwa, mm-hmm. na unadhani atakupatia ile audience, mm-hmm. mziki ukitoka huwa sukumi. Huwa sukumi.